sopra di numare Icona, si richiesto Rubaradia, Rucona, Fesa, Wake Robin. Sekandia Salum Sulemani Nakam Duri Chola Grazie a quanto ha chiesto le mani zitte.
Kadechebla is awake. Kadechebla, Salomo Suleiman is awake. Sekali out of the league. Shirikisho Ubaraja
shilingi kwa tiketi iliyoona 300 dakika ya kwanza, sekunde ya kwanza ni redi kona wa Shedra Kima. Gabriel Chola, Gabriel Chola, tunamuomba kwa India.